Ebana, e hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjumbe wa kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Ebana, leo niko maeneo fulani hivi nakuja kuzungumza na mtu mzima anamuita Eskide, mtoto wa Mama Shante na maanisha ndugu yake na Dangote. Ebana, nataka uyafahamu haya ambao nataka kuzungumza Eskide, yeye ni kitu gani na kijana ambacho anataka kukumbuka kwenye Jaa Quality Online TV. Pia unataka subscribe ili upate kujua update zake zote za Eskide na mambo yote ambayo yanatrendi kwenye mambo ya mitandao, kila kitu na mambo ya burudani yote. Eh bwana, usitoke hapo, tumsikize Eskide. Eh, kama nilivyokuambia, meta ya Eskide, Eskide mtoto wa Mama Shante, na maanisha ndugu yake na Dangote. Huyo hapo ndio Eskide, nataka nikuje naye story. Eh bwana, Eskide mambo vipi? Bwana fresh bwana. Kama kada uko poa? Poa. Mzuka. Naona ile matatu ile sana. Najua mwanangu mmoja. Unatumia gramu ngapi kufanya kutengeneza mwili wako? Nategemea na tatu ila kuanzia yani tatu ndogo unaweza kufanya kwa laki na nusu kwa mbili. Eh, yani tatu ndogo. Maana matatu yamejaa mwili mzima. Kumbe hizo tatu nataka niambie kwa mwili wote mchoraji ametumia gramu kiasi gani? Bado kwanza kuhesabu kwa sababu katika mwili wangu hakuna tatu ambaye imepungua chini ya 200. Kwa hiyo tatu zote kwa 200 kwenda kunda juu. Kwa hiyo kifupi ndio kwa kuhesabu gramu nyingi sana za tatu. Eh bwana Eskide, nataka nifahamu wewe ni mkazi wa wapi? Maana naona nyimbo zako nyingi unaelezea kwamba wewe kama unataka kusini, nataka nijue kwamba unaimba tu au unafika kusini kweli au vipi? Ah, okay. Kiukweli mimi kwamba mimi na yeye ni baba mmoja, isipokuwa mimi ni mtu wa huku, si mama yangu ni mzao wa huku. Naona na mimi nimekaa sana huku yani. Naona ni wala kwenye mkunya ndio nyumbani. Yaani mkunya ndio home kabisa. Naona na ndio maana mimi mwingi sana familia tu huku kusini. Unajua? Hivyo yani. Hata najua karibu wewe na Diamond. Ukoje? Yeah, okay. Ukaribu kifupi niseme ulikuwa upo, ila kwa sasa ukaribu upo na kuna prosesi za mimi kusaini mkataba wa mwisho na kufanya kazi pale ndio upo. Ah, kwa hiyo nataka uingie uwe chini ya WCB. Kwa hiyo sasa naziona festival nyingi. Naona sioni kwamba wewe kuna dalili za kuonekana kwamba unaweza kuperform au vipi. Hiyo nayo ni bali. Okay, niseme tumeshafanya nini nyingi pale WCB. Naona kama hivyo ile ngoma tulitambulisha ya kwanza imefanya na Blaze Diamond Platinum. Sema ilivuja kuachiwa, tumefanya ngoma nyingi na wasanii wa nchi labda niseme, ila ziko ndani ya uongozi. Niseme bado haikupangwa kwa mlasi ni kutangaza kwamba Eskide kwa WCB. Ndio maana kama sasa hivi ninatua huko kusini. Maana kwa hiyo najimeneji mwenyewe, nafanya kazi mwenyewe, nafanya msimamo mwenyewe. Ila niseme mwezi wa kwanza mwaka huu unaokuja, si nimeelewa, na maana ndo rasmi itatangazwa kama niko pale yangu sasa hivi bado nimalizia mkataba wangu ambao nilikuwa nafanya binafsi sana. Kwa hiyo hata kwa niambia kwamba wewe sasa hivi upo unataka kuingia WCB. Lakini sasa hivi upo unajisimamia mwenyewe kifupi. Ah. Na kwenda nifahamu kitu kingine. Kwa wewe una tatizo na Dula Makabila? Wadogo zangu wao ndio matatizo na mimi sana hizo na sema unajua mimi mtajizungua yeye sikajilia kwa sababu na watu. Kwa msanii yote sio Dula ni msanii yote. Akienda tofauti lazima mweke sawa. Eh, nataka jua tofauti wa Dula Makabila alifanya kitu gani ambacho kinafanya mpaka anaona nyimbo zake nyingi unaona. Unaonyesha moja kwa moja kwamba kutoridhika na mambo yake anayoyafanya. Nataka najua mambo gani. Make watazamaji wako kwa Online TV wanataka kuyajua ni kitu gani na vitu gani ambavyo amefanya mpaka vipindi. Okay, jamani niseme kulishauri yeye anaishi kama mtoto wa kike labda niseme cha kwanza. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kutoa support kama mimi ninavyofanya collab na wasanii wengi. Yaani sijioni ninamia labda msala interview scope spingi, lakini Dula ndio anashauri cha kwanza. Alikuwa afanye collab na watu. Unaona hata ukimpa hela anakula nini, lawama za show, mara kapiga kala hela huko hajaenda. Kila unapoenda lawama za kile. Hapo itoshe mimi ni msanii kama jeshi la jamii. Kwa sababu ndo kazi yangu kuwarekebisha wasanii wanaenda tofauti. Kwa niko na bwana nimwelekeze. Ndio maana kwa mama na mimi na jamaa huku. Jamaa kuna kwa mkosikaji. Wewe unataka nijue mnapiga story au ndio unataka hata kupiga naye story? Ndio mimi adui kukutana kwa kote. Yeye akipata gari mimi sababu yangu ndio mambo yake. Ni hivyo. Nataka nijue kwamba make wewe unaonyesha ni mtu ambaye upendi kuzunguka. Yaani wewe na mara nyingi kwa pata kama msanii kutoka mikosea unamchana moja kwa moja na mtaja jina lako tofauti na wasanii wengine. Ndio nifahamu kwamba umesha kutokea ugomvi baada ya kumchana msanii fulani ukatokea ugomvi kabisa na kupigana. Hamna. Kama kutokea pamoja hapo nilikuwa sana na mimi bila kiaina. Unajua kutafuta. Naye alinitafuta tena ndio kwenye show. Unajua tulikutana kwenye show yani kiufupi. Mbagala wanakataka kujaribu tofauti lakini kilichotokea mwenyewe aliona. Unajua
unataka uniambie kwamba wewe hata kama ikatokea unataka kurugumai unaweza ukampindua naye kwa ngumi au kwa nini? Sababu na watu afu na jamii afu na wewe unajua. Hivyo yani. Kwa nataka nifahamu kitu kingine. Kwa wewe asilimia nyingi wasanii wengi unakuona waimba. Nataka nifahamu kwamba wewe karibu na wasanii wengine unakuaje? Kwa mfano kama imeshatokea msanii umemchana anaona afu natakiwa kutengeneza collab inaweza kuwezekana kutokana na mazingira au wasanii wameacha kuzoea. Kwa kwanza wao wenyewe wanajua mimi zilizo ufanya on time kwamba mtu akikosea anashatangaza kwenye interview kibao kwamba mtu yeyote anaweza sema hani hata awe nani yani lazima umweke sawa na watu wajue kama fulani anaenda longo unajua kwa hiyo maana masuala ya collab labda mwenyewe lakini mimi beef muda wote na mtu yote bila sababu najiamini na jiwezo kwa maana nilikuwa sikubali collab umeona hata hizo collab ambazo nimefanya kule kwenye uongozi mpya wa Blaza kwa sababu nilishawishiwa lakini mimi sikubali jiamini ndio maana wanachangima mimi mwenyewe bila kumshirikisha mtu na nafahamu kitu kingine kwamba hii mambo ya kuachana wasanii ni mambo endelevu au unataka uje kuacha na kufanya mambo mengine na mambo hii yani muziki utaendelea kuwepo endapo mtu yote atakijari akikosea lakini kwamba sasa hivi na mpango wa kufanya muziki mwingine kabisa ila yote anayekosea lazima umwambie sawa. Unamwambia nini shabiki au mdau wote ambao anasema kwamba Skide sio mwimbaji, Skide ni mwimbaji kuimba tu watu yani kwamba yeye ana sifa kwa msanii. Okay. Labda nitamwambia tu msikilizaji mtaani fans kama huyo awe tu muelewa kwamba jua ule muziki afu msanii ni kiwa jamii. Kwa anayekosea mimi kama msanii lazima nimwambie sawa, nimwelimishe, nimweleweshe ili mradi kwenda sawa na jamii. Naona ila sio kama muziki wangu ndio nyamofu na muziki huu. Hapana. Isipokuwa nitafanya muziki tofauti na huo vile vile. Muziki umekutoa kutoka hapa. Yaani mbali sana na singo na nashukuru sana mpaka nilipofikia. Kabla yote inaonekana kwamba wewe kwanza kufanya muziki wa singeli, ulikuwa unafanya muziki wa nagani? Nilikuwa nafanya bongo fleva na mchiliko. Kwa hiyo una mpango kurudi tena kwenye bongo fleva na mchiliko au ndio umeshafanya moja kwa moja kwenye mambo yako? Singeli. Nimeshafanya huko nilipokuambia mambo kwenye uongozi wetu wa Blaza. Nimeshafanya albamu kabisa ya bongo fleva na video zote tayari. Bali vile vile tayari. Una mpango kuachia lini? Yaani baada ya mwezi wa kwanza kusaini mkataba mwisho ndio kaanza kutoka na bongo fleva. Sasa hivi kwanza naachia mikwaju ya singeli. Ni kwa sasa hivi na matatizo ya makabila baada ya kuonekana kwamba kumchana kwenye nyimbo zako na matatizo ya ndugu ya makabila sasa hivi. Toka kwa dada kama unaenda. Toka kisemera kama unaenda.